Hello guys, mambo vipi? Kwanza kabla sijaanza na topic yangu ya leo kuhusu ujirani hapa nchini Uturuki, kuna hii kitu nilikuwa nataka kuonesha. Mtaani unakuta kuna maji mfano kama haya yanakuwa yanatolewa na serikali, yani ya jiji husika. Kwa hiyo kama ni Ilala, kwa hiyo unakuta hapa mfano unaona sabuni na maji kwa ajili ya kunawa. Na ni maji safi kama maji ya kunywa na kitu kama hicho. Mada yangu husika ili ni swali kutoka kwa Andrew Andre Mgihiru, nafikiri kama utakuwa na watch hii video dondosha comment hapo. Aliniuliza kuhusu ujirani ukoje huku nchini Uturuki, yani ujirani unakuaje. Kwa hiyo nikaona so mbaya nikipita napo. Kwa wengi mawazo yetu yanavyokuwa mfano kwamba ukienda nje, mfano ukiwa nje nchi za watu, mfano ni kama bongo ile, labda mnaishi hapo mmepanga labda na watu wengine, labda wako nyumba za karibu hapo na nini. Kwa hiyo inakuwa labda wewe umepanga hiki chumba na mtoto wake labda kapanga hicho chumba, kwa hiyo inakuwa rahisi labda kukutana, kubadilishana nini, mawasiliano, namba za simu na nini, yani kufanya urafiki inakuwa kitu easy sana. Wengi ndio tunakuwa tunawaza hivyo, lakini ni kitu tofauti kabisa, kwa sababu kwa huku hivi ujirani na bongo tofauti kabisa. Na mfano mzuri, nipo kwenye majengo hapa na yenyewe ndio mnavyoona kwa unatembea unajua. Kwa hiyo tofauti kubwa inayokuja ni kwamba kwenye ujirani kwa huku unaweza ukao unaishi kwenye nyumba, mfano unaishi labda ni nyumba mfano kama juu pale, labda unaishi same kama juu pale umepozi. Nyumba inakuwa labda ina vyumba vinne 4 plus 1 yani, au vyumba vinne na saluni moja sebule, au ikawa 3 plus 1 labda vyumba vitatu na kujumlisha sebure. Na hiyo nyumba inakuwa ina kichumba kama jiko kwa ajili ya kupika, alafu kunakuwa kuna bafu, alafu kunakuwa kuna choo, vyote vimo ndani. Kwa hiyo unakuta kila mtu ana chumba chake, alafu mnakuwa mnachangia kama bafu, choo na jiko kwenye kupika. Ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo ikiwa ni 3 plus 1 mmoja kujumlisha moja, 3 4 kujumlisha moja, zote zinakuwa yani jiko vimo ndani. Kwa hiyo na kama ni flat labda floor hii hapa kama hapa ghorofa hii, kwa unakuta labda nyingine iko huko nyingine iko, milango tu ndio inakaribiana. Kwa milango kama inakaribiana, lakini kila kitu yani mnafanya mle ndani. Kwa hiyo ni kama vile bongo tukisema nyumba inakuwa imefungwa lock, imepiga yani ina gate, kwa sababu kila kitu kimo ndani. Kila kitu unamalizia ndani. Yani kama ni kucheza unachezea ndani kila kitu. Kwa hiyo hamna ile kusema labda kuna haja ya wewe kwenda nini, kwenda nje. Yaani kama ni kutupa uchafu sijui nini kusema labda hapo na nini, hivyo kila kitu. Lakini sasa kwa ujirani, kwa sababu nyumba kama ghorofa kama hii unayoiona moja, kwa unaweza kukuta ina nyumba mle kama ngapi tuseme, inategemeana. Tuseme hata 20 au 30 au chini ya hapo au 15 labda. Kwa zile ni familia 15 tofauti. Kwa hiyo mnavyokuwa mnaishi mle unaweza ukashangaa tangu umeanza kufika mle jirani yako hapa humjui, yani hamjuani, mnaonana tu na nini, lakini ile kusema labda mnapiga mastori sana na nini, na makelele kwa sababu kuna gari zinajaribu kurudi reverse hapa. Nilichokuwa namaanisha hapa ni kwamba ni kazi ngumu sana, mfano kutengeneza, ni ngumu sana kutengeneza nini, marafiki, yani ku make friends, hasa wale watu ambao unaishi nao nyumbani, kwa sababu kila mtu anakuwa na maisha yake tofauti kabisa na hamuonani. Yani nyie mahala mnapopishana, labda mnapishana labda kwenye lifti, umeona, labda mnapishana au mlangoni pale, lakini ile kusema kuna kitu kinawakutanisha mfano kama labda bafu, choo na nini, hamna yani kushare. Tofauti na bongo, kwa unakuta kama ni jirani kama huko labda na jirani, labda mnajaribu labda mnachangia labda bafu au choo na nini. Kwa hiyo kuna yale maongezi au kuchota maji, kuteka maji, labda pia mnachangia labda kukutana kwenu na nini. Kwa hiyo inakuwa inawaweka ile pamoja. Lakini kwa hapa kama building kama hiyo na nyumba unayoona kama hapo, unakuta huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu unaweza ukaishi hata miaka mitano bado wewe na watu unaoishi nao nyumba moja sio marafiki, na wala hata hamjuani. Yaani achana na marafiki, hamjuani kabisa. Yani na maisha anaendelea, na kila mtu ana maisha yake, yani tofauti kabisa.
Yeah, tofauti kabisa kila kitu hivyo. Kwa hiyo ujirani huku, ujirani kwa huku na Bongo ni tofauti kabisa, kwa sababu kwa Bongo ujue nyumba za kupanga afu zinakuwa zimejitegemea tofauti tofauti, yani choo, bafu vipo tofauti, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata ile umekaa hapa jirani mwenzio anapika nje na nini, ujue unaona leo kaunguza mikuku, kesho na wewe unataka na wewe mlipize, na wewe ndio unachukua mbuzi, umeona, na wewe ukichukua mbuzi hivyo inatokea. Na wewe ukichukua mbuzi hiyo, na wewe kesho umepika mbuzi au kuku fresh, kwa kama ile kulipizana. Lakini kwa huku inakuwa mambo kama hayo hamna, kwa sababu maisha ni tofauti kabisa. Alafu kwa Bongo hata ile labda kama ni maji mnachota wote sehemu moja, mnateka sehemu moja, hata kama ni bomba, yani wewe ukakuta chumba ambacho kimejitegemea ndani kwa ndani, ngumzia general, yani maisha kwa general. Kwa hiyo kwa huku unakuta kama ni kupata marafiki yani au jirani ile kuwajua watu, yani labda mpaka ukute sijui mna kitu ambacho cha common, yani kuna kitu ambacho kinawaweka wote pamoja, labda kama ni kufanya, labda mnaenda zenu, labda kama ni shule, umeona, labda ni shule, labda mnakutana, labda mkuta mnakaa, unaweza kukuta unakaa nao, labda mnakaa, labda majumba yanafuatana, lakini hamjuani, umeona, hamjuani, hamuonani, kila mtu ana ratiba zake, na huku sio kama Bongo ile kuchunguzana sana, yani au ile jirani anaishi pale nani, sijui anafanya nini. So hivyo ni watu wako kikuzalisha zaidi, kila mtu anafuatilia nini mambo yake. Kwa hiyo design ya majumba inavyokuwa hivi ndio inakuwa inasababisha kila mtu awe anawaza tu kufanya kitu chake. Kila mtu anawaza kufanya kitu chake, na kujua sana kufuatilia kuhusu maisha ya watu, sio kama sio kila mtu anakuwa anapenda, yani umeshaelewa. Lakini labda kama ile ukiwa tofauti, mfano kama ni mgeni kama hivi, ndo watu nakuta labda ni charming kutaka kujua na nini au ile kwa unaulizana na nini, unasoma nini, unasomea nini, unatokea wapi, hivyo kwa mgeni hiyo ni exceptional. Lakini nazungumzia na pia inategemeana na pia kitu kingine inategemeana kulingana na mkoa husika, kwa sababu watu pia wa mkoa wanatofautiana. Kuna watu wa mikoa mengine unakuta ni marafiki, yani wako marafiki kwa wageni, unaona, wa karibu. Lakini kuna mikoa mingine mikubwa ujue washa watu kama wageni ni wengi, yani mfano kama Dizi mleo muone Mwarabu labda au Mchina yuko pale, yani sio kitu cha kusema ni mfano Dizi mleo muone labda Mwarabu, Dizi mwa Zanzibar muone labda Mwarabu, sijui nani, labda mzungu katoka wapi, kitu cha kawaida, kwa sababu watu wengi wanakuja hapo kama hao Waarabu, yani mshawaona, kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hata ile kusema mwachangamkie sijui na nini, umeona, yani inakuwa so sana. Lakini kwa mikoa mingine labda tuseme kama ya wapi hivi ndani ndani kidogo, ambako unakuta labda watu kama hao wageni sio sana. Kwa hiyo mikoa kama hiyo, kama ni mgeni ile anatokea, kama unai salamu alaykum walakumsalam hai garsini nana kuna shii bishai ndelela. Kwa hiyo ndo kama hivyo, alikuwa ni mchizi hapo, anapiga piga kazi kurekebisha mambo hapo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ujirani, yani anyway, yani topic inakuwa ngumu yani kwa sababu kuelezea kila kitu, lakini niko nataka tu kukuambia Andrew, labda Andrew na watu wengine labda walikuwa na mawazo kama hayo, kwamba ujirani inakuwa ni kitu kigumu sana kujua watu, yani kujuana na watu unaoishi nao ni kitu kigumu, sio kitu cha urahisi, yani kwamba kama vile Bongo, kwamba unaweza ukajua au kufuatilia maisha ya mtu na nini, au kujuana tu na wale watu unaoishi nao pale nyumbani ni kitu kigumu sana, yani sio kitu kirahisi, yani kwa hiyo watu wanavyokuwa nadhani kama ile ukija hivi maisha yatakuwa hivyo. Lakini kama ni kutengeneza marafiki unaweza kuwatengeneza, mfano chuo au mtaani unavyokuwa unatembea, vijana ambao lika mnaendana, umeona, na nini, kwa sababu ni mgeni, mambo vipi, fresh na nini, naweza nikachukua Facebook yako, labda Instagram yako. Kwa hiyo kuna gari nyingi, kwa hiyo ndo maana samahani. Kwa hiyo naweza nikachukua Facebook yako au Instagram yako, kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukawa unatengeneza nini, marafiki zaidi. Lakini
Lakini ile kwa wale mnaoishi nao ujirani na nini, si rahisi kutengeneza urafiki nao yani. Na wengi unakuta ujue ni familia. Kwa hiyo unaweza kujikuta kama ni mwanafunzi, kwa mwanafunzi na familia uhusiano wenu labda itokee kama ile mnaongea labda kama kusaidiana, labda wakusaidie wewe, sio kusaidiana, wakusaidie wewe, ndio hapo unaweza ukataka kama kujua vile, umeona, na wewe ukataka ukapata nafasi ya kuwajua kwa namna moja ama nyingine. Lakini tofauti na hii hapo inakuwa ni ngumu sana, yani kusema kama utaweza kumanage. Ah jamani, hata kuvlog mtaani ngumu sana. Anyway, lakini ndio hivyo, yani ujirani kutengeneza ni mgumu, kujuana na watu ni kugumu kwa wale unaoishi nao nyumba moja, kwa sababu mnatofautiana level na nyie ni wanafunzi na wale ni familia, except kama wakiwa wanakusaidia. Yeah. Ndio hivyo. Sijui nimeiweka clear na nini. Kama una maoni yoyote labda kuhusiana na ujirani Bongo labda na huku kwa namna nilivyopita, dondosha comment hapo, na kama ni mgeni usahau kusubscribe na nisaidieni jamani kushare hii video.